Church kule Musonga, Afsea, pale Shikangania, na baadaye mwaka wa 2000 alijiunga na Calvary Temple of Kenya, ambapo alifanya kazi kama mwinjilisti mchungaji, na pia akasaidia kwa kuanzisha discipleship training mission school, ambayo lengo kuu ilikuwa ni kuwakuza watoto katika njia za Bwana. Na baada ya hapo alihamishwa akapeleka kule Eldoret, ambapo alifanya kazi kuu sana ili kuimarisha kanisa la Calvary Temple pale Eldoret, ambapo pia alianzisha shule ambayo inaitwa Discipleship Training Mission School pale Eldoret, ilikuwa inaitwa kitambo DT. Baada hapo alirudi tena Kakamega na akaendelea na huduma ya kufanya kazi katika mitaa ya Kakamega akihubiri injili kila vichochoro vyote vya Kakamega, akaenda hata hospitalini, na pia amesafiri sehemu tofauti tofauti hapa Kenya, Uganda na Tanzania akifanya huduma ya Mungu. Alafu baadaye mwaka wa 2009 Mungu alimwelekeza pale Kifingo area, hapa Kifingo estate, kuanzisha kanisa pale. Na hakuwa anajua jinsi atakavyoliita lile kanisa. Lakini baadaye baada ya hapo alipoanzisha kanisa, alianzisha shule shule ambayo haikuwa na jina wakati huo. Na lengo lake kuu wakati huo ilikuwa ni kufikia wale watoto ambao pia hawajiwezi katika jamii, kwa maana walikuwa wamedharauliwa. Baadaye mwaka wa 2012 ile kanisa ambayo Henry Madako alianzisha likaitwa Victorious Golgotha Ministry, ambayo sasa hivi imesajiliwa na serikali ya Kenya. Baada hapo kanisa hilo alihamisha mjini na kaleta katika kijiji cha Shitiga, ambapo pia na shule lilihamishwa hapa, na shule hilo sasa linaitwa Victorious Golgotha Mission School, ambayo pia imesajiliwa na serikali. Imekuwa kutokea kichekechea mpaka wa sasa hivi imefika katika shule ya upili. Na kwa sababu hii kanisa imewekwa katika misingi ya Kikristo, tunaona kwamba alianzia